بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. لو زانكم الحضور يا أوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من محاسن الإسلام وزور يو إسلام كلا كيتو جبس kama utaona jambo hili zito basi hilo lako, lakini Uislamu kila kitu chepesi. Nadhani mbona hapa neno moja mtu kashapata mke, na ndio ilivyo. Alipokuja ile sahaba, alipokuja ile mwanamke wa sahaba mbele ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi, akasema ya Rasulullah nioe. Kwanza hapa tuchukue mafunzo. Siku hizi aibu kubwa mwanamke kumwambia mtu nioe, kumbe ni katika ucha Mungu. Yule mwanamke alisema na kuomba mtume nioe, mtume akanyanyua kichwa chake mara moja akarudisha. Hii tunaambiwa katika sharia sunna kumwangalia mchumba, lakini zisiyo sunna kama zile mila zetu, watu wa mwili wazi ndio muangalie, hapana. Alivorudisha kichwa chake sallallahu alaihi wasallam chini, na yeye alikumtoa haya sana, hamchanganyi mtu usoni, kimya. Wale masahaba walikuwa jirani pale, akatoa mmoja, ya Rasulullah, kama humuhitaji humtaki, niozeshe mie. Allahu alaihi wanapenda kuoa hao. Kamwambia mtume nakuona kimya sana, labda nipe mie huu mzigo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, unayo mahali? Hii ndio sheria mahali. Akasema sina. Kamba nenda kwenye mazao, kaombe msaada. Kwenda ndio bwana akakosa, alikuwa lofa kwa kweli. Alivorudi akamwambia nenda tena, akakosa. Walitamisi walau khatama min hadid. Sallu ala Rasulillah. Yako pete ya chuma, lete nikuozeshe. Tazama. Ule mwana akasema hata hiyo pete ya chuma si. Walofa kwa kweli. Sasa tufanye nini? Hamma amaka min al-Qur'an al-Karim. Umeifahamu chochote?